Mbele mkulancho kile mulumu mkato na otoku antukwe Narua. Apo pengine nakaribisha wageni wetu. Na waambia karibu Meru. Sisi ni watu wa karibu na ni watu wanapenda watu. Sawa sawa. Woni ante wetu. Iko menyatu ina muungano maalumu ule nyambene yote wapene. Isa sawa. Watu watiganya mupo. Watu watiganya hamna leo. Kumbe mupo, sawa sawa, tunawatambua. Uige roba kula na Egembe Central. Nekwenda kuroba anto wa South na North, baba yuko na tianya na Egembe, na tianya East na West. Biko endo kutumani nguwe maromba. Isa sawa? Anto wa mawa South kwa angwaja maromba. Anto wa mawa South kwa angwaja maromba. Kwa angwaja maromba. Na onto Egembe Central, nyonga hake konsuense de merwe ye, ete ginya kilomita ya mwe lami. Nyonga hae konsuense merwe ye, ete tege nye kwa isu. Nyonga konsuense merwe ye peke yake, ete wana nyindube kwa kinyari live food. Nyonga konsuense merwe ye, barabara hantoe kwa kami ya ambura wa. Mbungu yete kwa mweta mbukuru kita wa kiambura. Kwa yake ni kwa ambura na kujua wange bibire kuo. Kwa unu yete kwa enda kwa nyatare kikenda. Antoe kwa yembe sangru wempe kula sienu. Antoe kwa yembe sangru wempe maromba yenu. Namurungu ayo tamurungu kutu wa kwaya. Kondika na tani kikenda na maromba. Na wato yembe sangru wempe kula sienu. Tesa azawa. Kwa mwisho. Kwa mwisho. Nipo ile batu antoe asimio. Tuduwa kwenda baba na mama. Isa azawa. Kupo ile yembe yeta ulikilanya baba na mama. Ndebe kweli. Wangapi wakona baba na mama hapa. Asante sana. Wacha tuchague uongozi mpya, mwelekeo mpya na Kenya mpya. Na viongozi wengine wetu wa Jubilee mwakumbuka wote kwa maombi na hata kwa kura. Asante sana, barikiwe.